mashamba wachieni wenye walinunua mashamba wajitetee. Kenya iko na koti na iko na sheria yenye na govern inchi. Amwezi kujia sisi hapa na masomo ya class 2. Hata kama mtu mwenye nilikuwa najua hako chini na niokanga sasa hivi amebarikiwa. I wish you all the best. Nuru Maloba Okanga. Upite in flying colors. Nataka ukue top 10 in Kenya. All right. Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Mr. Kimbikimbi, ya kwanza nasema asante. Kwa Mungu na kwa wanabunge wote na kwa Raila Amolo Odinga. Ya pili, nikiingia kwa mada mambo ya mashamba na mambo ya manini. Mnajua jana mlileta tu mada ya shamba kama hii. Mashamba wachieni wenye walinunua mashamba wajitetee. Kenya iko na koti na iko na sheria yenye na govern inchi. Amwezi kujia sisi hapa na masomo ya class 2. Hata kama mtu mwenye nilikuwa najua hako chini na niokanga sasa hivi amebarikiwa. I wish you all the best. Nuru Maloba Okanga. Upite in flying colors. Nataka ukue top 10 in Kenya. Ya pili, nasema ni ukweli. Mwenzako akifanya kitu mzuri ni, na ninaambia wazazi wenye wanaongea mambo ya CBC, wenye wanaingilia watu wa CBC, mwingine asijua anaitwa fundi wa jeneza, ana hata bibi hata mtoto. Sasa fai kuongelea CBC. CBC wachia sisi wazazi wa kinokanga kama sisi. Ya kwanza, CBC ni kitu mzuri sana. Sababu gani? Ukiwa na bibi anafanya pale kwa CBC, hakuna haja apike usiku. Utakuwa wewe unakula usiku, yeye anakula mchana kwa CBC. Mwalimu wa CBC ndio walimu wenye wamenona kuliko hata wazazi. Ni ukweli. Angalia Okanga. Okanga ni mwanafunzi. Mwanafunzi amekonda na kuna stress. Walimu wamenona. Ukienda kwa bar, unapata walimu wa CBC wako na chupa 8, chupa 10, chupa 8 Guinness. Na wazazi wanakunywa tu Chrome. Ndio wakufe haraka. Ya mwisho, ninasema hivi. Wakenya wenzangu, wakati mambo inafanyikana mbaya ndio wanatafuta Wajaluo na Waloya. Wakati mambo ni mzuri wana grab. Sasa saa hii wenye wali grab masamba, tunasema kwa lugha yetu ya Kikuyu, ndio kiumaga. Umodere ndio imo kiumaga. Tutirega wana. Tutirega egine inegene. Ni urimo. Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi wa Kenya wenzangu. El Nino inakuja. William Ruto alienda akaongea na Mungu. Mungu akamwambia kalenda yake, akamwambia William Ruto, El Nino inakuja. Sasa najua boti itakimbia hapa Jakaranda. Ndio itakuwa swimming pool kubwa. Wacha nini na Sakaja anunue boti. Sababu hana mahali pa kulala. Ametenga madui wengi Nairobi. Sasa analala ndani ya hiyo boti. Ya mwisho, naambia watu wa Nairobi, tafadhali, tafuta mahali pa kulima. Hata kama ni Jakaranda, lima mahali padogo, panda mbegu. Hata ukipata msichana mkizi, lima kidogo, panda mbegu. Ukipata ndota, lima kidogo, panda mbegu. Sababu gani? Maisha ni fupi na watu wanakufa ovyo ovyo. Utakufa na kichwa yako. Kuna mjamaa kwetu juusi alikatati aende nyumbani. Mujinga ajui anapeleka nyumbani, akageuzwa matako ikiangalia boma na kichwa inaangalia Nairobi. Akili yake anafikiria ati yeye bado kuna Nairobi, kumbe anaenda kuzikwa kaburini. So make sure mumezaa wa Kenya zaeni. Hata kama unaweza piga triplet 3 in 1 3 in 1 3 in 1, wenye wanasema sawa ni wenye hawana nguvu ya usasi. Asanteni sana.